mkoa ambao wanashika. Eh, wamesare michezo 11. Mm. Wamekuwa na alama 68. Rayo Sport ambaye amefuata ana alama 57. Mm. Kwa hiyo kwenye ligi kuu msimu uliopita alikuwa timu tishio kwa kweli nchini Rwanda. Lakini kwa hivi sasa baada ya kuwa mabingwa wa, wakapata kushiriki michuano ya Sekafa Kagame Cup. Eh? Ambao kwetu kwa msimu huu wanaita Dapot Kagame Cup, si ndio? Apelewa kafanikiwa kufika finali dhidi ya Wydad. Kwenye group walikuwa na Almerek Mitiu kutoka Sudan ya Kusini kule, Sports Club Villa ya Uganda wamecheza nao kwenye kundi moja. Wakafanikiwa kufika tu nusu finali, wakacheza na Al Hilal Omdurman. Katika hatua ya kushangaza wakawatoa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty 5-4. Hapo wakatinga finali kucheza na Red Arrows, lakini wao wakapoteza kwa penalty 10-9 baada ya sare uwanjani. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, tokea msimu uliopita mwezi wa 8 ndani ya dakika 90 kwenye ligi kuu na Sekafa apelea hajafungwa mchezo wote. Kaja kufungwa kwa penalty finali na Red Arrows penalty 10-9. Kwa dakika 90 amelinda kutopoteza mchezo. Hapo sasa wakapata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Hivi tunavyoongea wanajiandaa kwa ajili ya kuwavaa Azam Agosti 17 kwenye mchezo wa first preliminary round ambapo watacheza na Azam FC ya Tanzania kwa nia kufuzu kwenda hatua inayofuata ya second preliminary round kwa nia makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu ambao wanataraji kuanza mwezi huu wa 8. Lakini tarehe 10 mwezi wa 8 watakuwa na mchezo dhidi ya timu ya polisi ya nchini Rwanda. Huu ni mchezo wa Super Cup ya kule kwao. Kama ambavyo ilivyo kwa Community Shield, mchezo wa kuzindua ligi, sababu ligi yao wenyewe inaanza tarehe 16 kama kwetu. Kwa hiyo watakuwa mchezo wa bingwa wa kombe la shirikisho la ndani dhidi ya wao ambao mabingwa kwa ajili ya ufunguzi. Kwa hiyo ni timu kiukweli kwa Simba ni kipimo kizuri kutokana na mahitaji ya timu yao. Timu yao ina wachezaji wengi wapya, kwenye kuelekea msimu mpya wanahitaji timu ambayo sio daraja la Al Ahly au Wydad au Mamelodi, kuwafanya waje na intensity ya juu. Itawasumbua kwenye kuketch up haraka, lakini hizo mechi za intensity ya juu unaweza kupoteza kwa mabao mengi ikadisturb kabisa utulivu. Kwa hiyo inabidi uchukue levels ambazo hauko nazo mbali sana kwa performance. Naona IPR kwa swali lako ni kipimo sahihi kwa hizo sifa nilizozisema na mahitaji ya Simba yalivyo kwa sasa. Zubiri, unasemaje? Jio mashabiki wengi wa Simba ukitoa Abisari vyotaja kiufundi na sababu za kueleweka kucheza na IPR kutokana na aina ya timu ya Simba jinsi ilivyo kwa sasa, shabiki wa Simba angetamani kuna majina makubwa yale, vilabu vikubwa vile, majuma tipi Mazembe sijui manani ambao wakitua kwenye Simba Day unasema yes bwana, imecheza timu kubwa. Wewe unasemaje? IPR ni kipimo sahihi? Kipimo sahihi kwa soka la ukanda wetu, kipimo sahihi pia kwa hiyo mipango, kwa sababu IPR wao wanacheza klabu bingwa. Simba anakwenda kucheza shirikisho. Kuna interest ya IPR kuelekea kujipanga klabu bingwa. Afisa ikaongea vizuri sana namna tulivyoona kwenye ile Kagame Dapot Kagame Cup, japo mimi naweza kusema sio kipimo kizuri sana na chenye, kwa sababu tayari timu zilikutana katika kipindi ambacho zilikuwa ziko msege mlenge tu, na kuna timu ambayo ina msege mlenge mara yake hao yasikuwa kwa mchezo sahihi, ndio mpaka kwenye pre-season Kiswahili hicho nasema tena na hao muda huo mwezi mmoja tu ndio alikuwa amempata coach Dakonovic, na utaona pia na mabadiliko mengi, matuta mengi na nini, kocha mpya pia ni timu ana naye ni mtu mpya ameingia msaidizi, lakini si timu ya kawaida, ni timu nzuri na zaidi watu wamenufaika kwa sababu baada ya zile mechi pale naamini wameendelea kufanya maandalizi mazuri. Apere kwa kiwalisia ni timu nzuri kwa kiwango cha daraja ya Simba na kile ambacho sema, kwa sababu unajua mashabiki wa Simba wana mahala walipofikishwa ambako kiuhalisia wanahisi walipo sio sahihi kabisa. Lakini hizi ni nyakati unacheza na Ahli, unacheza na Wydad, unacheza na timu gani kubwa, Horoya, nani, yale majina makubwa ambayo yanatoka nje ya ukanda wetu. Na kiuhalisia sisi vilabu vyetu kucheza na timu ya ndani ya ukanda wetu ni kama unacheza na timu ndogo kwa namna ambavyo levels tu zilizokuwepo. Hata Yanga kucheza na Red Arrows bado tunaona sasa kuna ni type gani ya timu, lakini haina maana kwamba ni vipimo vidogo kwenye siku za matamasha kama hizi, kwa sababu ni mwanzo tuuri tu wa kuanzia kujipanga na kufanya display ya kikosi, kwa sababu shabaha ya siku ya Simba Day ni kuangalia vikosi na wachezaji wapi wa maingizo. Shabaha ya siku ya Mwananchi vile vile ni kitu kama hicho ambacho kinapewa nafasi kubwa, lakini matokeo ni first, kwa sababu pia watu wanataka kuona uwezo wa hao wachezaji na zaidi kwa Simba, kwa sababu kwa Simba
Sasa hivi tumesema mara nyingi kwamba Simba hii ni kama mwali sasa anatolewa hadharani. Alifika siku alipoondolewa chunusi zimekwisha. Kwa kule. Ndio tatizo mwali ndo mwenyewe. Kwa anaosemwa ndo mwenyewe. Na inatakiwa aonekane ndo mwenyewe. Waone kesho zidi ya APR. Kwa hiyo hii ni finali kwa wachezaji wa Simba ambao wengi ni wapya. Lakini pia ndio hamu kubwa ya mashabiki wa Simba. Waone watu wao watu ndio fali lokuepo. Watu wetu hawa watu tu atijawaona, kwa hiyo inapelekea mimi, lakini kadhalika nafikiri zaidi ni hamasa yenyewe ya kuelekea msimu. Ukumbuke msimu huu sio mzuri sana, kwa sababu mnatoka hapa mnakutana na dabi ya Kariakoo inaanza mechi ya kwanza kwa Afrika. Kwa hiyo unaona pia Yanga kinachoonekana watu ndio wata na hii sio tena tamasha hii. Hii ni mechi ya kujipanga na mechi ya dabi. Mimi ninavyoitazama. Yes, kwa sababu sio tamasha, nirudie labda kwa kusisitiza. Ukichukua mpinzani ambaye intensity yake ni kubwa, itakulazimu upange lineup na ufanye mazoezi mengi magumu ili kusogelea ubora wake. Sasa pale kuna matumizi makubwa ya nguvu. Kuna possibility ukapata vitu viwili kwa wakati mmoja. Timu yako ikafungwa na ukapata injuries kwa wachezaji wako muhimu wakati ndio kwanza msimu unaanza, kocha ikamchanganya zaidi. Kwa hiyo kuchukua level ya Apere naona ni uamuzi sahihi tu. Sawa.